Uye, Raila sio mtu mbaya, anatusaidia. Ana sasa kutoka wakati ile Raila amesimama kwa ile kiti anatafuta ya president nini? Sasa amepewa sasa ya Afrika ya Afrika ndo ana spot Raila. Lazima Raila tukaa nyuma yake, na sisi wa Kenya tupurai kwa sababu tumeonekana sisi tunaweza simamia nchi zingine. Kenya ni nchi yetu na tupenda Kenya yetu, na sisi tuishi kama wa Kenya, na usiwahi kuweka ukabila mbele au kuweka pande kati, kwa sababu wacha nieleze nyingi kitu moja. Najua hata hii vichana chusi alikuja chusi akasaidia sisi kidogo dogo, na bado hii vichana amechibicha saa hii, sio kuchibicha, anapumulia tu kwa sababu yana anaona sita ni mingi saiti. Sasa tutafanya nini na sita yetu ya Kenya? Kiongozi yetu, kiongozi mwenye yuko saa hii ni William Samoei Ruto. Wacha akae kwa hii kiti mpaka tupate kiongozi mwingine. Kama kabla sijapata kiongozi mwingine, wacha ile aendelee kidogo na tutotoe. Ndio. Kwa sisi kitu kusema sababu kutolewa ataondoka tu peke yake. Mimi nataka kuongea leo, naongea kuhusu, naongea kiti ya kwanza, naongea. Hai, jina langu ni Philip Kipton Parmbuti. Natoka North Baringo, na mimi ni mkaaji ya Shabab. Na kutoka hapo sasa wacha nikimbie, nataka kuongea mtu ya OEU. Mtu nimekimbia niko hata sababu. Na huko na sababu mali naitwa Charipa. Na kenye tunataka nyinyi wa Kenya, nyinyi wa Kenya, wacha tusafiri kwa sababu wakati tutaenda mwezi wa pili ya Raila achukuliwa kwa kiongozi ya Afrika msema. Sasa hivi naongea kitu ya Kenya ya hapa ya kufanya nini? Sasa sisi tunataka Raila akuwa kiongozi Afrika, kiongozi ya Afrika msema. Sasa hiyo kitu tunapenda ikwe rais yetu ya Afrika msema ni Mr. Raila Molo Odinga. Sasa nyinyi kuongea maneno ya pande hii, kuongea maneno pande ya Kenya hapa. Sisi wa Kenya ni sisi wadogo, sisi tuko chini. Alafu sasa Afrika msema tunataka kuongea au ni mupu eleza nyinyi, tunataka tuburai, tunataka tu sisi wote tuburai kwa sababu tunaelekea wapi? Yaani tunaongoza nchi zingine. Sasa nyinyi nataka kuongoza kwa Ruto ni mtu ya kuongoza Kenya. Sasa tunaenda paka nchi zingine. Baya. Sasa kama tunaenda nchi zingine na pale tunaongoza. Sasa nyinyi nataka kutufanya na maraka. Kwa sababu wachana maneno Ruto kungoa, hata nyinyi kungoa kwa hapa Kenya ni yeye ni yake ya Kenya. Tunaongea maneno ya Tunia White. Mesikia? Tunaongea maneno ya Tunia White. Sasa sisi tunampea kiongozi aongoze sisi Tunia msema. Ya sisi Tunia msema. Afrika. Afrika msema. Na sasa sisi tunataka tutupa ya Afrika. Sasa tukitupa ya Afrika msema, tutaenda wapi? Tunaenda wapi? Sisi tumepewa kiti ya Afrika msema. Na sasa nyinyi nataka kusema hii takaa ipi takaa aje? Sasa wachana maneno ruta yeye ni ya nyumbani. Yeye ni ya nyumbani. Sasa tunataka sisi wote tu support Raila Amolo Odinga aende hiyo kiti ya OEU na apite. Akipita hata mimi nafurahi, hata nyinyi nafurahi kwa Kenya msema. Afurahi kwa Kenya msema. Kwa sababu hiyo mtu atatusaidia. Huyo Raila sio mtu mbaya, anatusaidia. Ale sasa kutoka wakati ile Raila amesimama kwa ile kiti anatafuta ya president nini? Sasa amepewa sasa ya Afrika msema. Americans ya Afrika ndo ana spot Raila. Lazima Raila tukaa nyuma yake, na sisi wa Kenya tupurai kwa sababu tumeonekana sisi tunaweza simamia nchi zingine, sio Kenya peke yake. Uliona kama ni Kenya peke yake tunasimamia Kenya? Kenya ni kitu kadogo sana. Sasa tukipea Kenya nchi zingine ya Afrika sote, na nyinyi mnakuja kusema tutaki yeye kwa nini? Hata yeye anataka hiyo kiti ya kusema anataka president ni nini? Raila anataka president, anataka kusimama kiti ya OEU hata sababu, na yeye anachukua hiyo kiti hata kama saa 12 atachukua, na tunafurahi sisi wote wa Kenya. Sasa kutoka hapo, wacha niingie Kenya moja kwa moja. Wacha tuingie Kenya moja kwa moja kwa sababu Kenya
Kenya ni nchi yetu na tupenda Kenya yetu. Na sisi tuishi kama wa Kenya. Na usiwahi kuweka ukabila mbele au kuweka pande kati. Kwa sababu wacha nieleze nyingi kitu moja. Najua hata hivi chana chusi alikuja, chusi akasaidia sisi kidogo kidogo, na bado hiyo vichana amechibicha saa hii, sio kuchibicha, anapumulia tu kwa sababu yana anaona sita ni mingi saiti. Sasa tutafanya nini na sita yetu ya Kenya? Sita ya, sasa sita yetu ya Kenya lazima tuna ongea mzuri. Ah, wacha mimi naondoka basi. Wacha niingie mali kitu. Najua mimi naweza ongea. Wacha nieleze nyinyi wa Kenya wenzangu, tukue watilifu na tukue watilifu. Tunatoa kiongozi iko, lakini kiongozi atatoka wakati wote, na kwa sababu kiongozi aliokopa pale naweza kukaa kukuja kuongea na sisi, lakini kiongozi iko. Hawa hakuna hiko. Na sasa kwenye mimi naambia nyinyi tukao watalifu na tusubiri kiongozi yetu akuja aongelee sisi, aseme sisi tunaenda barabara hii. Na kwa sababu unajua James alitoka kwa na hasira. Na usikuwa na hasira, hii Kenya ni yetu. Tutaenda wapi? Kama nyinyi nataka tutaenda wapi? Ni Kenya ni yetu. Hata mimi nimesalimu. Mimi ni Mkenya, nimesalimu Kenya. Sasa tutaenda wapi? Sasa tuchunge Kenya yetu. Na tuchunge tukua watilifu kiongozi yetu, kiongozi mwenye yuko saa hii ni William Samoei Ruto. Wacha akae kwa hii kiti mpaka tupate kiongozi mwingine. Kama kabla sijapata kiongozi mwingine, wacha ile aendelee kidogo na tutotoa yeye. Kwa hiyo sisi kitu kusema kutolewa, ataondoka tu peke yake. Ataondoka kwa hiari yake. Hakuna kitu cha kusema wewe sio hisa ondoka. Aondoke. Ataondoka tu wakati ataondoka. Ataondoka, sio kutosheka. Ataondoka ile mwingine anaenda huyu. Hata safapa na hiyo ni viongozi wetu tumetuma huko. Na vile vile tumetuma sisi wa Kenya, tumesema pongezi sana kwa sababu waje tulegee maneno ya Christmas, tuende Christmas jema na usiwahi kupikana na mtu, na tufanye Kenya yetu ni Kenya yetu, tumesalia Kenya. Na mimi naeleza nyinyi wa Kenya yote kuwa watalifu na ukae watalifu na ukae kama Kenya ni yetu. Usiwahi kusema ati Kenya si yako. Kenya ni yetu. Sasa unataka tuende wapi? Na Kenya ni yetu. Tukae ukitoka North Baringo, toka Isiolo, toka Marsabit, ukitoka hapo tuende Kisumu, sote sisi wote ni wa Kenya. Sasa sisi wote ni wa Kenya. Kutoka Kisii, kutoka Nyeri, sisi wote ni wa Kenya. Sasa tufanye na mara hii, kwa sababu kama hii mtu mwingine anaona amejogosha nyinyi. Nyinyi nimesema William Samoei Ruto. Kama William Samoei Ruto, kama ataondoka tu. Ataondoka, sisi tunatoa yeye. Sisi wenyewe tutaondoa yeye. Tutaondoa yeye. Hakuna sita ya kuondoa yeye. Lakini sasa kwenye mimi naeleza nyinyi kwa niaba yangu, kwenye mimi nataka kitu ya kwanza, ule mchamaa anaelekea hata sababa. Na tuombe heri na tunaenda next year na hiyo mchama apite kwa hiyo kitu, kwa sababu tunaona yeye ni president ya Afrika mzima, na tunaombea heri njema na tawala nchi Afrika mzima. Sawa, bila hata flip thought nimemaliza na mimi nimeondoka.